ratibu wa kutengeneza hizi sabuni. Utachukua maji, uweke caustic soda, unaikoroga. After hapo utachukua palm oil, uweke silicone, unaikoroga. After kuikoroga kama dakika tano, utaongeza cement, unaikoroga. After kuikoroga kama dakika tano pia, unaongeza kama utakuwa na kala, unaweza iweka. Kama iko utaweka perfume na ikoroga. After hapo utachukua besheni lenye ulikuwa nalo limeweka maji na caustic soda, unaweka pamoja na ile besheni ya palm oil iko na silicone na iko na cement, then utaikorogea, then sabuni yetu itaanza kujiunda pole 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 pole. Kwa hivyo sabuni inachukua muda gani ndio ikuwe tayari inaweza tumika na mteja? Sabuni yetu inachukua 45 minutes. Sabuni itakuwa iko tayari. Kwa hivyo unaitengeneza kulingana na vipimo vya kiwango gani, kuanzia gani kisonga mbele kulingana? Kuna sabuni unaweza enda ununue upate hiyo iko gramu 400, kuna nyingine iko kilogramu 1. Sasa wewe yenye umetutengenezea leo iko na kipimo ya kiwango gani? Kama vile nimeshika hivi, hii mti ni gramu 700 vile iko hivi. Inatoka kwa pesa ngapi hiyo? Kama hii yetu tunaiuza 200, lakini kwa sababu ni organic soap na tumekuja kusaidiana kurahisisha maisha, hii sabuni tutaiuza na 150. So kulingana venye umeeleza hapa awali ya kwamba ni organic, inatumika kusaidia ngozi, hiyo sabuni mteja akipatikana nayo kwa nyumba anaweza tumia kwa matumizi mengine kando na hiyo ya kulainisha ngozi? Matumizi mengine, hii sabuni unaweza oshia vyombo, unaweza kufulia manguo na kuoga. Asante. Wamama mnaambia nini mheshimiwa? Nasema asante.